Kitu kikubwa ambacho tumejipanga kwa ajili ya kwanza, tumejipanga kufanya kazi na baraza la madiwani kwa maana ya kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali anazozifanya, na namna moja hapo muona leo tumehudhuria katika kikao, tumepokea konsani zao kwamba wapi walikwama na tunaanza upya sasa. Tutaenda huko katika kata zao, tutaendelea kuwasiliana mwenyekiti wa halmashauri ili kila anapokuwa na changamoto tuweze kuzitatua kwa wakati. Kiangalia katika nchi nzima CRDB ndio inahudumia madiwani wote. Kwa hiyo hata kwa Biharamulo tuna uhakika sasa. Kuanzia kipindi hiki ambacho tumekuja au ambacho nimefika katika wilaya hii hapa ya Biharamulo, tutakuwa nao karibu. Ili kusudi kabla ya kwenda kwenye sehemu ambayo ni ya kutofautiana, labda wameshindwa kulipa kwa wakati, tayari tunakuwa tumesolve yale matatizo kwa wakati. Tukienda mtaani wameanza kutuelewa ile kauli yetu ya kwamba ulipo tupo inaonekana sasa. Tumepita madukani, tumepita katika maeneo mbalimbali ya biashara, mwitikio tunauona. Tumepita katika shule, tumezungumza na walimu, tumezungumza na wanafunzi, hata wale wanafunzi ambao katika shule za hizi form 5 na form 6 tumewafungulia account, tunawaandaa kwa ajili ya kwenda vioni. Lakini hata wafanyakazi kwa tunawasisitiza badala ya kukaa na hela majumbani kwa sababu ni hatari, hela watumie benki, ambapo karibu kila kona sasa Biharamulo kuna mawakala wetu ambao wao ndio wapo kwa ajili ya hata ule muda ambao ni baada ya muda wa benki, pengine mtu ana mauzo bado anaweza kaenda kwa mawakala akaweka hela zao. Katika ulimwengu wa leo kukaa na hela ndani au kukaa na hela dukani ni hatari. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu kwamba sasa watu wanaelewa, na ukifuatilia kwa mfano sasa hizi benki kama benki ya CRDB, ukiacha wafanyabiashara, hata watu wa maisha ya chini kabisa, watu wa kawaida, imekuja na account mbalimbali, yani product nyingi. Kwa mfano tuna account za odari ambazo ni kwa ajili ya matching na watu wadogo wadogo, haina makato yoyote. Tuna account za fahari ambazo hazina makato yoyote. Kilichokuwa kinaleta watu changamoto ni kwamba labda unakuta kuna account afu kuna makato ya mwezi, lakini kuna account ambazo zinawalenga hawa watu sasa, hazina makato yote ya mwezi. Na kwa mfano akaunti kama fahari, mtu anaweza akatumia mpaka kwenye akaunti yake kabakia shilingi 3000 tu. Kwa hiyo unakuta labda gharama inokuepo ni ile ndogo ya kwa ajili ya tunasema transaction kwenye ATM. Watu wako wamezoea mgeni anatunza ile kwenye simu kwa sababu ndio anaamini anaziona. Lakini ukienda kwenye ATM utajaza shilingi 1200 tu. Kiwango chochote kuanzia shilingi moja mpaka shilingi 400. Kwa hiyo badala ya watu kuendelea kutunza hela kwenye simu au kukaa nazo huko, tumewasaidia, tunawashauri watumie ATM, mawakala wako kila kona. Lakini mbali na hivyo, benki saizi kwa mfano ina huduma ya simu banking ambayo imeboreshwa sana, kwamba hata wakati mwingine hata kama mtu ana kadi, yani kadi yake ipo, lakini anaweza kaenda kwenye ATM akatoa nini, akatoa hela. Kwa hiyo yote ni kuboresha ili kusudi mwananchi wa kawaida haya matumizi ya benki yaendelee kuyaona ni mepesi.